kwa kwa mwana nunuliwa aje naa watu wazi yata kuja unapewa miatano ni uchagua mtu miatano utakula miakatano sasa tunataka tuseme usichagua mtu kwa sababu ya pesa. Mimi nakuuliza swali mzuri kabisa, ni wabunge watajilipa mishahara mingi ama ni walimu? Hiyo ni yenu. Kuna hako ni itakawamua mwaka ujao. Sisi tumekuja kukuambia kiongozi hana ubinafsi, hataendanishi wa Kenya katika misingi ya kikabila. Na unaelezwa msafara huu umeandaliwa kwako na Nation Media Group, Inuka Trust na Mandala. Are you ready for change?